Usinitusi, ongea. Lazima haki ifanyike Kenya. Je, hii jumba Usinitusi, ongea. They will know me. Siku ya leo sisi tulikuwa tunatekeleza wajibu wetu kama wajumbe. Tukapata ili jengo ambalo linajengwa hapa, tukafanya what we call an impromptu visit, tukaitisha makaratasi tuone ya kwamba revenue yenye ilifaa kulipwa ama revenue yenye ilifaa kuingia kwa county government iliingia, na tukashikwa na mshangao kupata ya kwamba sub county administrator na sub county planner wametuambia kulingana na wao ili jumba lilifaa kubomolewa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka wa 22, ndio demolition order kutoka kwa CEC wa planning Kiambu County ilitoka ya kwamba by October ili jumba lilikuwa limefika orofa, ilikuwa imefika gorofa ya 15, lakini makaratasi yenye yalikuwa ilikuwa inasema ya kwamba ijengwe gorofa 5. Rais wetu William Samoei Ruto alisema ya kwamba kila Mkenya alipe taxes. Lakini tumeshtuka kupata ya kwamba hili jumba ambalo limejengwa mpaka gorofa ya 15, unaona saa hii wanajenga petrol station hapa, hakuna tax zenye imeingia kwa Kiambu County Government. Wanafaa walipe milioni 60 kwa County Government of Kiambu kama taxes, kutoka valuation hadi inspection ya kila floor, lakini hakuna pesa zenye wamelipa. Tunashangaa kwani hii Kenya ni akina nani? Ya kwamba mama boga analipa taxes, lakini watu ambao wanajenga juba kama hili hawalipi taxes na wanakiuka sheria. Kiangalia petrol station imekaribia hizi nyumba sana, na hakuna documents za approval zozote zenye wameweza kuonyeshana. Na siku ya leo nimehuzunika sana kuona ile impunity, iko katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna hata ndururu hata moja imelipwa katika county government ya Kiambu. Na sasa tukaitisha stakabadhi ama risiti, ikasemekana hakuna. Tukafanya juhudi ya follow up na sub county admin, na akatujulisha ya kwamba hii jumba ikijengwa ilikuwa inasimamiwa na maafisa wa polisi, ndio kama kwamba county government wasiweze kuenforce hii jumba likijengwa. There is orders za kubomoa mjengo, na hatutaogopa intimidation, hatutaogopa na haturudi nyuma. Kama impunity iko.